Kwanza naitwa Leshan. I'm a media personnel at ICS, pursuing degree. Mi kwa maoni yangu, kama comrade, naweza sema, manze unajua, wanasemaga the rich also cry. So, hakuna kitu, sio kila kitu Mungu anapeaga mtu. Unaona? Kuna vitu zingine zenye Mungu huwa ananyima watu. Au sio? Kama huyo, unaweza kuta, ya ni mrembo. Ni mrembo, ako sawa, ako sawa kabisa. Lakini bado unakuta anaombewa Bwana. Kwa nini anafanya vitu kama hizo? Kitu ya kwanza mimi naweza sema, dignity. Na unajua kuna hiyo kitu ya kujiamini. Kama mimi kama comrade hapa hivi siwezi ona mrembo nikose kujituma. Unaona? Na siwezi sema nione mrembo hapa nikose kujituma. Lazima nijitume. Sasa yeye, okay, ni mwanaume amekosa ama ni nini? Sasa hey, hiyo nayo ni tricky. Hiyo ni tricky. Labda hao wasichana ambao wamefika miaka paka 30 saizi ndio wanaanza kutafuta wanaume unaomba aje? Manzee hiyo naye ni ngumu. Kwanza demo anakataa kuingia box. Sasa hapo mwanaume lakini ikifika wakati mwingine alikuwa amekukataa, ikifika wakati mwingine anaanza kuambia hi, tunaweza ongea. Okay, kitu ya kwanza naweza sema according to mimi kama comrade. Unajua wasichana sometimes kuna mali inafikaga wanajiona. Like anaona ude msi ligi yangu, umse si ligi yangu, unaona? Si type yangu. So as time goes, yeah, only time ina go, time inaenda. Anazidi tu kusema hii si type yangu. Na the time anasema hii si type yangu, the more time inaenda. Anakuja kukuta ajai katiwa ama ajai pendana na mtu, akiwa 30s, unaona? So inakuta it's too late. So kama huyo, hiyo naweza sema hiyo story yake ilikuwa hiyo. Maybe time alikuwa myang, hakuwa anataka mambo ya maboys. Lakini sasa vile imefika 30th ya mianza, kumbe ni kubaya, sasa wacha nione tu niende nitafutiwe. Unaona?